destruction. Yani nakwambia yani duniani kama mbinguni. Nakwambia uko unapita tunajiona wewe kule uko mkio. Yaani unajiona unapita ni hatari unapita unaingia. Yaani kwa soko. Tuenda sokoni nakwambia fika tu mlango unajifungua. Yaani wewe au subiri hata nitangua mlango ile. Nataingia ndani. Frere. Si ati anza pata hela, tuletea chakula hapa. Yani frigo inajaa. Ile wewe kulala kulamuka frigo iko full. Frigo iko full nakwambia. Maji huku tuko na ya mnyumba tu. Wese iko mnyumba wese. Autoki nje tende kuwese kwa. Wese tuko na mnyumba. Unaweza kwa chakula hii. Unaenda kula kuwese. Hakuna harufu. Hakuna harufu. Unaenda kuwese tuko kwa harufu nakwambia. Hakuna harufu. Arufu kuwese ya nini? Arufu? Yani ile wewe unanyamba ni kufanya tu prrrr auju kwenye naenda. Ndone wanasemaga atujuaji kwenye mavi naendaka. Ni ata mwanvyo naenda kuwese ile wanasemaga mavi na kana samukana iwani. Yangu ni samukanaga labda. Samukana naenda tu pap. Ile napiga hivi. Sijui kwenye ilienda. Sijui. Vrema. Acha tunatanza alivisha hili ya watu hapa. Hawa kwa sababu walitambia nyumba sio yetu. Natambia nyumba sio yetu atakia kututengeneze hii kutafutia ingine nyumba hii kwanza ni hapo hii sio yetu. Kwanza bata tupatia nyumba ya lupangu wa mkubwa. Sababu hii hapa ni nyumba ya kidogo. Tuko hii chumba ya chumba mbili tu. Bata tupatia hile nyumba zile. Sunajua zile za baka nyumba zile. Ndoze nyumba kwa tutafutia. Acha sio wewe wakupanga. Lakini sijui hata yajua sawa. Vraiment frère nikwambia masoda. Nakufa na raha, nakufa. Wali. Wali kukula wali. Yaani unapiga sio leti ubwabwa leo, ubwabwa kesho, ubwabwa kila. Yaani ukipenda unapiga kila siku ubwabwa. Nyama hizi nyama. Nyama, mimi nitakisha nunua kilo tano za ng'ombe kwa tumefika hapa jana. Tunajaza mnyumba. Hatuendaji kumtoni tena frere kufula. Hatuendaji kufula kumtoni. Nyumba, ni mnyumba tu. Mashine unaweka, ishazunguruka. Nguo inatoka, unakausha moja kwa moja. Yaani, frere anapasi, haitaji moto ya kuyama makala we. Yaani, unachomeka tu moja kwa moja, ushamaliza nguo na nyoroka. Frere anapambia, Bulaya ni hatari. Mvula ikinyesha wanafunikaga kihema tu hewani hivi. Mvula haitafika chini. Inanyeshaga tu kumapori kwa mashamba. Aturuanagi si. Frere ni hatari. Na nasema hivi. Wote na hapa hapa sitawa pigia. Hata mwe watanitafute wenyewe. Bakipenda wanaacha. Lakini huko kwa yaani watu wako kwa nyumba, unajua? Yo frere, salimie bote huko, wambie, niko Bulaya. Okay.